mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, Waswahili wanasema. Neno la Mungu katika Mithali 22 na fungu la 6 linasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Hata Waswahili wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Tabia ya kulea mtoto bila maonyo itakugharimu. Huyo mtoto atakuwa kokoto na sio mtoto. Mtoto anafanya apendavyo eti ni mtoto. Atakufanya ukose mbingu. Wazazi wengi hata kanisani, akina mama, akina baba, anahangaika tu nje, anazunguka eti mtoto hatulii. Mtoto anafanya hata watu wengine hawawezi kusikiliza ibada vizuri, hawawezi kusikiliza mahubiri kwa sababu mtoto anasumbua. Na mama amekaa kimya na baba amekaa kimya. Malezi ya ajabu ajabu ya namna hiyo yatakugharimu. Biblia inaposema mlee mtoto katika njia ipasayo, inamaanisha katika umri wa udogo, kama hutamfundisha kutii, basi hata tii hata akiwa mkubwa. Mwambie kitu mara moja. Mbona hata wanyama wanafundishika? Unajua ni ajabu kwamba mtu analea mbwa anamfundisha. Mbwa anawekewa chakula, hawezi kula bila kuomba. Amelelewa vile na ameweza. Sembuse mwanadamu. Mtoto anakulea badala wewe umlee. Wazazi wengi sasa wamegeuka, watoto wao wana wazazi ndio wanawatii watoto. Mtoto anachosema ndicho hiko hiko. Utajuta baadaye. Mchelea mwana kulia, hulia yeye. Wazazi wengi hawapendi watoto wao walie. Ikiwa upendi mtoto wako alie katika hali yake ya udogo, siku moja utalia wewe. Mungu akufundishe kulea mtoto. Mtoto umepewa ni dhamana tu, siku moja utaulizwa wako wapi wa ile kundi lilokupatia. Usiogope kulia, mwache alie, maana akilia sasa atacheka baadaye. Ukichelea mtoto wako kulia sasa, atalia baadaye. Mungu akubariki.